Tazama mwenendo na matendo yako. Umeshapenda anasa kuliko Mungu. Tazama mwenendo na matendo yako. Ulishapenda anasa kuliko Mungu. Umempoteza. Tunashingapi? Marimu tunashilingi 500. Ya Kitanzania. Hakika. Domano kaguna. Watoto hataki kuja kanisani marimu. Na tunawafata huku pia napo watokee barabarani. Tunawaumini 22. Hakika. Kama tulivyoagizwa. Ndio. Hawataki kuja kuswali. Ndio. Ila sadaka tutazifuata mpaka majumbani mwao. Watatumwagia maji. Inawezekanika eh? Ndio. Na moja hapo yule pale. Nakula naye sahani moja. Na kusupport kwenye hilo marimu. Unaniaminia? Ndio. Shikilia. Uko serious? Kabisa kabisa. Natangaza neno. Sini muumini wetu? Ndio. Una uhakika hujamfananisha? Ni yeye mwenyewe anaitwa Machuke. Una uhakika? Ndio yeye mwalimu. Anakimbia atakuwa na sadaka na ametuona hapa. Nakula naye sahani moja kama ilivyoandikwa. Ngamatie mwalimu. Marimu amekafirika watoto hataki kuleta sadaka kanisani. Imeandikwa Kaisari mpatie Kaisari. Sisi ndio Kaisari.